mpango hasa wa serikali, mpango mahususi, swala nzima la kupunguza makali ya njaa ni kwamba serikali inaangalia inchi nzima na imetoa shilingi bilioni 1.2 kwa kuweza kununua chakula ya kuweza kusambaza kwa kaunti zote ambazo ziko na tatizo la upungufu wa chakula. Sikiliza, nasema upungufu wala sijasema ukosefu wa chakula. Nimesema upungufu wa chakula. Kuna tofauti hapo. Kwa hivyo kile chakula ambacho serikali inatoa ni kuongezea tu. Wala sio kupeana kiasi cha kwamba hakuna chakula kabisa, wala unapoenda hapa Kilaloni utapata chakula. Kipo, labda hela ndio haipo. Kwa hivyo chakula ni kwamba imepungua tu kutoka kwa wananchi wengi kwa sababu ya kukosekana kwa mvua kwa kipindi kirefu, ambapo imekuwa ni vigumu sasa tutakwaza kufanya kazi ya kilimo pamoja na kule tuseme kama mifugo kuweza kupata maji kuweza kula ama kunywa. Kwa hivyo kule kuwa na upungufu wa chakula, ile hela serikali imetoa ya shilingi bilioni 1.2 ikawa ni ya mwezi wa 10. Lakini pia kuna hela nyingine kama hiyo hiyo ya mwezi wa 11 na kuelekea 12 kama kutakuwa bado kuna tatizo la ukame ambao kuna uwezekano utakuwepo, serikali itazidi kupeana chakula hadi nyakati ambazo kutakuwa na afueni. Kwa hivyo mheshimiwa, ni kwamba serikali imesema kwamba haitasimamisha kupeana chakula kwa wananchi ambao wako na tatizo la upungufu wa chakula, tatizo la upungufu wa maji hadi nyakati ambazo hali hii itakapobadilika. Iwe ni mwezi wa 6 itaendelea hadi mwezi huo. Kwa hivyo wananchi wote msio na wasiwasi. Wala msiangalie hii mkawa na wasiwasi kwamba na je kesho kutwa itakuwa vipi. Chakula kipo cha kutosha inchi nzima kwa hizo kaunti 23. Hapa Kwale chakula ambacho serikali imeweza kutoa na kupeana kwa awamu ya kwanza ikiwa ni magunia 1200, ikiwa ni magunia ya mchele 1200, pamoja na kwamba gunia 2000 ya maharage. Kwa hivyo itakapomalizika hii ni kwamba tutaongeza nyingine hadi nyakati ambazo hali hii itakapobadilika, wananchi waweze kupata wao wenyewe kwenda kilimo ama kwenda mashambani na kulima ili kwamba waweze kujitegemea wenyewe. Mada iliyo msingi ni kwamba msiwe na wasiwasi, chakula kipo cha kutosha. Kwa hivyo hiyo chakula tunafahamu, tumetembea kule kwa Silanga tumeona kwamba kuna ng'ombe wawili ambao sio kama ndio wa mwisho kabisa mheshimiwa. Watakuwaje ni wa mwisho na hali serikali imetenga shilingi bilioni 1.5. Bilioni 1 ngapi? 1.5 ya kuweza kununua mifugo kutoka kwa wananchi, mifugo ambayo imeanza kupata matatizo kwa sababu ya ukosefu wa lishe, ukosefu wa maji. Itakuwaje? Basi inamaanisha kwamba hiyo pesa mtapata. Basi mifugo bado ipo ila kwamba yako malishoni. Yako malishoni. Kama mheshimiwa basi alikosea. Mifugo yapo. Tunaelewa kwamba mifugo yatakuwepo ila kwamba kuna matatizo ya kule wanakosa lishe, wanakosa maji. Mipango ya serikali pamoja na kwamba kuna hiyo shilingi bilioni 1.5 ni kwamba serikali pia inapeana lishe ya chakula, ile kwa lugha ya kizungu tunaita livestock feeds, ikishirikiana na FAO ambao ni shirika la chakula cha ulimwengu, Food Agriculture Organization, ambao walikuwa wametoa shilingi zaidi ya milioni 300 pamoja na gunia 32,000 ya mifugo ya chakula mifugo ambazo zimesambazwa kwa kaunti zote, na kaunti hii na hakika wanaendelea kupata.